Mheshimiwa Rais, Young Africans pia imeweka historia ya kuwa na kijana mdogo aliocheza finali hii. Clement Mzinzi. Mheshimiwa Rais, naomba nimtambulishe tena Clement Mzinzi na kuomba usimame. Lakini Mheshimiwa Rais, tunaye pia Toto Tundu Bernard Morrison. Please. Bernard Morrison, please stand up. Please stand up, Bernard. Na Mheshimiwa Rais, hao kwa uchache ndio wachezaji wetu ambao